Honorable Governor, hutasimama hapo. Utachukua paka wale street boys kule mjini, watafutie namna pia vile vile wapate training, wasiwe tukiwaona tukua hatuna usalama. Tuwaone pia wao ni parts and parcel of the society. Na jambo la muhimu sana, dunia mzima ukiona mahali popote utalii unanawiri, unastawi, jambo la muhimu kabisa mwanzo ni usalama. Ilo binadamu anataka kuhisi kwamba ana usalama kamili. Hawkers wale tuko nao pia vile vile. So let us find a way of accommodating each one of the members of our society so that they also feel part and parcel of our government. Isiwe tunafukuzana na marungu hapa na pale na kila mmoja akimwona mwenzake ni adui.